Yes, bana, mambo vipi mwana sawa sawa digital? Hope uko poa kabisa and mimi pia niko poa na unaendelea kutufuatilia vizuri kabisa. Bana, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi kuanzia siku ya jana kumekuwa kuna pop-up nyingi sana ya vitu tofauti kuhusiana na harusi ya Juma Jux, moja kati ya celebrities ambao wanafanya poa katika kiwanda cha Bongo Flava kutokea hapa Tanzania. Kulikuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na mahusiano yake, lakini pia tunajua kwa sasa hivi yuko na mahusiano na bibie Priscilla kutokea kule Nigeria. Sasa siku ya jana ndipo ambapo ilikuwa harusi yao ya kitamaduni. Mambo mengi sana yameweza kutokea huko nchini Nigeria. Kwa wale watu ambao ni wazuri kufuatilia mitandao ya kijamii and watakuwa wameona kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kule. Kila mmoja ameweza kushangazwa na utamaduni wa Nigeria. Ameona kama watu wana ile kusujudu nini kwa mzazi, unamshika miguu then yeye anakuwa anakupa kama baraka hivi. Imekuwa ni experience kubwa sana kwa watu wengine ambao wanaweza kujifunza na kuweza kupata vitu tofauti. Lakini pia kitu ambacho kimekuwa kimefurahisha zaidi ni kutokana na mavazi ambayo wanakuwa watu wamevaa katika harusi ile. Ukiangalia watu wote ambao walikuwa wameshiriki pale katika ile sherehe walikuwa wamevaa na wamependeza sana. Moja kati ya culture ambayo pia inafahamika kwa Nigeria ni kutokana na yale mavazi au aina ya mavazi ambayo watu wanakuwa wameyavaa. Lakini pia tunaona kabisa kuna watu ambao wametokea huku Tanzania, lakini pia wasanii kibao kutokea huku Tanzania, lakini pia na baadhi ya watu ambao ni A-list kwenye swala zima la utangazaji, nikimaanisha Mina Ali alikuwepo, lakini pia B Dozen B Twangala B alikuwepo katika harusi hiyo. Lakini pia wasanii walikuwa ni wengi pia. Tunaona Jinako alikwenda na mke wake pia mpenzi wake, wakaweza kuvaa zile nguo za Kinigeria nini, wakawa medamshi kinoma. Lakini pia Bill Nenga, Bill Electronic ni mmoja kati ya watu pia ambao waliweza kushiriki katika harusi hiyo, na wao walionekana kabisa na mavazi yao yale ya Nigeria wamevaa, lakini pia wamependeza sana. Diamond Platnumz pia alihusika kwa namna moja ama nyingine, lakini pia hakwenda peke yake kutokea WCB. Walikuwa na D-Voice, mmoja kati ya watu pia ambao wameweza kuwasindikiza. Lakini pia kama ulikuwa makini sana kuweza kufuatilia account ya Instagram ya D-Voice before ya kwenda huko, kuna clip video ambayo alikuwa ameipost, na nayo ni mara baada ya kuweza kuambiwa kwamba bana, Jumatano tunaondoka na kwenda Lagos Nigeria. Sasa D-Voice anaonyesha kwamba pale alikuwa anawaza kwamba nitavaa nini, kwa sababu kule watu wao wanaua sana hasa kwenye swala zima la mavazi. So ukisikiliza vizuri ile video, D-Voice akasema kwamba Platnumz alivyonipigia simu na kuniambia kwamba watu waweza kunisindikiza katika harusi hii, nilifikiria sana nitavaa nini. Yani kilimuumiza sana kichwa kuhusiana na swala zima la mavazi. Lakini mwisho wa siku Platnumz pia aliweza kuclear kila kitu na akaendelea kwa kusema kwamba aliweza kumpatia mpaka pesa ya kutunza katika swala zima la harusi hiyo ya Jux. Lakini mara baada ya mavazi kuanza kutokea mle, ni mengi sana ambavyo yameweza kuongelewa na kila mtu ameweza kuongea kwa namna yake katika swala zima la mavazi ambayo watu wengi wameweza kuyavaa huko kwenye harusi hiyo. Lakini sasa kumekuwa kuna baadhi ya comments tofauti ambazo za watu wengi wameweza kuongelea kuhusiana na masuala mazima ya mavazi ambayo watu wamekuwa wameyavaa kutokea kwa Tanzania, lakini pia kwa wasanii, lakini kwa watu ambao wanapatikana kutokea kule nchini Nigeria. Kila mmoja amekuwa anavaa kwa vile ambavyo anakuwa anaona yeye atapendeza na vitu vingine vinakuwa hivyo. Na kuna baadhi ya watu wengi wameweza kuongelea hasa muonekano wa Ommy Dimpoz. Kuna baadhi wanasema kwamba eti Ommy Dimpoz yeye ndo kaua katika swala zima la kupendeza. Napita na baadhi ya comments hapa. Kuna huyu amesema kwamba yashanikuta nimerudi dukani faster hadi nimuone Mondi, kwamba watu wanasema bwana Dimpoz ndo kapendeza. Mtu akarudi chap kwenda kuangalia post ya Mondi kwamba au Mondi hajapendeza kuliko wengine. Mwingine akaandika Ommy ndo kaua. Mwingine akawa ameandika kwamba ndo akaona watoroke wenzie akaenda kuchagua rangi, aliona mbali aisee. Kwamba mashabiki comments zimekuwa ni tofauti. Mwingine akasema kwamba huyu hapa kapendeza bwana we, akaka na emoji za kufly, lakini pia na vikopa fulani vimekuwa kinoma. Lakini watu hawakuishia hapo, au comment hazikuweza kuishia hapo. Pia Madam Rita, mmoja kati ya majaji ambao pia huwa wanafanya swala zima la Bongo Star Search na kuweza kutafuta vipaji, aliweza kutoa comments yake kuhusiana na swala hili zima la mavazi. Wasanii wamependeza, sherehe imeenda poa. Wasanii kutokea Tanzania pia wamependeza, wameenda poa, wamekuwa fresh kabisa. Ikawafanya sasa yeye Madam Rita
kwa jicho lake la ukubwa zaidi au kwa jicho la tatu alikuwa ameona kwamba kuna namna ilibidi wasanii kutokea huku Tanzania au watu wote ambao wametokea huku Tanzania waweze kuvaa hata nguo za Kimasai fulani hivi, ili hii yote kuonyesha tradition au culture ya huku Tanzania, kwamba sisi wa Tanzania kuna namna inabidi tuvae. Hadi akasema kwamba wangevaa basi hata kidogo zile shanga za Kimasai, hii yote kuonyesha tu kwamba culture yetu pia na sisi tunaendelea kuidumisha. Lakini sio wamefika Nigeria, ingawa kweli wamependeza, lakini wangevaa basi hata mavazi ya Kitanzania ili kuweza kupeperusha zaidi bendera ya Kitanzania. So far so good. Kila mtu ambaye alifika kwenye harusi hiyo aliweza kupendeza na kudamshi kinoma noma. Swala zima la mavazi bana yamezingatiwa. Kila mmoja anaonekana kwamba alikuwa amekwisha kujipanga kutokea huko ambako alikuwa ametoka. Na sisi kama Sawa Sawa Digital tuliweza kuangalia kwa jicho letu la tatu kwa wale wote ambao wamekuwa wamependeza, lakini pia kwa namna ambavyo wasanii lakini pia na watu wote ambao wameweza kushiriki katika harusi hii ni kuna namna gani wamekuwa dress code vizuri kuanzia juu mpaka chini. Unajua dress code huwa inaanzia kichwani, watu wamevaa vikofia fulani hivi vya Kinyamwezi, chini pale kaunda fulani hivi, wengine zimekuwa zimebop kinoma noma, kila mmoja ameweza kufurahia. Lakini yapi maoni yako kuhusiana na hili? Ni kweli tunaungana na Madam Rita kwamba ilibidi wa Tanzania na wao wavae bana kacha yao kidogo ili harusi yenyewe ibambe zaidi, kwamba wavae mavitu ya Kimasai kwa sababu kacha yetu sisi huku wa Tanzania ambayo inafahamika zaidi, ukivaa tu Kimasai wanajua kabisa huyu ametokea Tanzania sehemu fulani. Sisi kama Sawa Sawa Digital tumeweza kuipitia bana harusi hii kwa uzuri kabisa, lakini pia kwa updates nyingi endelea kutufuatia sisi kama Sawa Sawa Digital, kwa sababu taarifa nyingi tutakuwa tunakuletea hapa kiganjani mwako. Ciao.